Hapa kwetu watu mbalimbali wameendelea kulipotosha jambo hili. Kilichotufadhaisha zaidi ni upotoshaji huu kufanywa na viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi CCM, na hasa mtu ambaye hukumtegemea zaidi kama makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, Bwana Stephen Wasira, na pia naibu katibu wa habari na uenezi wa kule Zanzibar, ndugu Hamisi. Upotoshaji walioufanya kwa kweli ni mbaya sana, na mimi naamini kwamba wameipaka matope hata serikali, kwa sababu kikubwa ambacho wamekizungumza kwa upande hasa wa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, kwamba hakufuata utaratibu, hajui utaratibu wa kusafiri nje. Sasa wao inawezekana mawazo yao hizi ni siasa, mimi nasema za mtaani. Mwingine anaweza akaona hii serikali ni ya hovyo sana, kwamba makamu anasafiri kwenda nje na serikali inamuachia haifati taratibu za kidiplomasia. Sasa hili ni jambo la kufadhaisha sana. Ni vizuri kuliweka rekodi sawa sawa ili Watanzania wafahamu tuna viongozi wa aina gani ndani ya Chama cha Mapinduzi. Makamu wa kwanza wa rais Zanzibar na mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Othman Masoud Othman ameyazungumza hayo akizungumza juu ya yaliyotokea nchini Angola siku ya tarehe 16 mwezi huu wa 3 na mwaka huu wa 2025. Lakini pia hajaishia hapo tu, amekwenda mbali zaidi na kusema Wasira ameipaka serikali matope. Makamu wa kwanza wa rais Zanzibar Othman Masoud Othman na mwenyekiti wa ACT Wazalendo amesema kauli zilizotolewa na viongozi wa CCM akiwemo makamu mwenyekiti Bara Stephen Wasira juu ya kuzuiliwa kwa viongozi katika uwanja wa ndege wa Luanda nchini Angola sio kauli nzuri na zinaipaka serikali matope. Akizungumza siku ya Machi 16 na waandishi wa habari akieleza juu ya kilichotokea nchini Angola, Othman Masoud amesema hapa kwetu watu mbalimbali wameendelea kulipotosha jambo hili. Kilichotufadhaisha zaidi ni upotoshaji huo kufanywa na viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi CCM, na hasa mtu ambaye hukumtegemea zaidi kama makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara Bwana Stephen Wasira, na pia naibu katibu wa habari na uenezi wa kule Zanzibar ndugu Hamisi. Othman Masoud ameongeza kuwa upotoshaji waliofanya kwa kweli ni mbaya sana, na mimi naamini kwamba wameipaka matope hata serikali, kwa sababu kikubwa ambacho wamekizungumza kwa upande hasa wa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar kwamba hakufuata utaratibu, hajui utaratibu wa kusafiri nje. Sasa wao inawezekana mawazo yao hizi ni siasa, mimi nasema za mtaani. Othman ameeleza kuwa alifuata taratibu zote za kusafiri Othman ameeleza kuwa alifuata taratibu zote za kusafiri kama makamu wa rais pamoja na zingine za kidiplomasia kabla na hata wakati wa safari. Je, mzee Stephen Wasira, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, alisema nini ambacho ndicho kimemfanya makamu wa kwanza wa rais Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud ajitokeze hadharani na kumlipua? Nitakukumbusha siku ya tarehe 14 Machi mwaka huu wa 2025, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mzee Stephen Wasira alijitokeza hadharani na kuzungumza yafuatayo. Kutokana na hatua ya kuzuiwa kwa baadhi ya viongozi wa upinzani wa Tanzania kuingia nchini Angola, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara Stephen Wasira aliwataka viongozi hao wasiinyoshee kidole serikali. Wasira alitoa kauli hiyo siku moja baada ya mwenyekiti wa ACT Wazalendo na makamu wa kwanza wa rais Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud pamoja na mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu kuzuiliwa na mamlaka za Angola kuingia nchini humo siku ya tarehe 13 ya mwezi huu wa 3 na mwaka huu wa 2025. Makamu mwenyekiti Wasira alieleza hayo alipokuwa akizungumza na viongozi na wanachama wa CCM katika ukumbi wa kanisani Vwawa wilayani Mbozi mkoa wa Songwe, ambako anaendelea na ziara ya kikazi. Leo nimesoma viongozi walikuwa wanaenda Angola, lakini wamenyang'anywa passport huko. Huko ni Angola, sio hapa. Hapa hatujawanyang'anya passport, na hata ikimaliza muda wake tunawapa
ili waende wanakotaka halafu warudi salama. Hayo ndiyo ambayo aliyazungumza makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara Mzee Stephen Wasira siku ya Machi 14 mwaka huu wa 2025 mara baada ya Tundu Antipas Lissu pamoja na wenzake akiwamo makamu wa kwanza wa rais Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud kuzuiliwa nchini Angola. Lakini pia kuweka mambo sawa, nitaomba pia nikukumbushe ya kwamba tarehe 13 mwezi huu wa 3 na mwaka huu wa 2025 ilipatikana taarifa iliyosema msafara wa viongozi wa chama cha ACT Wazalendo ukiongozwa na kiongozi wa chama hicho Dorothy Semu uliosafiri kuelekea nchini Angola kwa ajili ya kushiriki mazungumzo ya Jukwaa la Demokrasia Afrika ulizuiliwa katika uwanja wa ndege wa Luanda. Chanzo chetu cha habari hii kikizungumza na waziri kivuli wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki wa ACT Dr. Nasra Nassor alieleza kuwa viongozi hao akiwemo makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman Omo ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho cha ACT Wazalendo pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu kwamba wanarudishwa jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini ili waweze kurudi nchini Tanzania. Nasra alieleza kuwa msafara wa makamu wa rais utarejeshwa peke yake huku viongozi wengine wakirudishwa peke yao. Aidha, chanzo chetu cha habari hii kiliendelea kuuliza kama walipewa sababu ya wao kuzuiliwa. Alieleza kuwa mpaka muda huo bado hawakuwa wameambiwa sababu ni nini, ila waliambiwa watarudishwa Afrika ya Kusini. Chanzo chetu cha habari hii hakikuishia hapo tu, kilijaribu kumuuliza juu ya wao kufanya mawasiliano na ubalozi wa Tanzania nchini humo. Alisema kuwa wamewasiliana nao lakini ubalozi huo haukuwa na nguvu juu ya maamuzi yaliyofanyika. Hiki ndicho ambacho kilitokea siku ya tarehe 13 mwezi huu wa 3 na mwaka huu wa 2025 kwa Tundu Antipas Lissu makamu wa kwanza wa rais Zanzibar kuzuiliwa huko nchini Angola. Ilikuwa ni habari kubwa ambayo ilivitikisa vichwa vingi vya habari siku za hivi karibuni mpaka hivi sasa ambapo tunapata kutazama makamu wa kwanza wa rais Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman akiwa amejitokeza hadharani na kuzungumza kwa mara ya kwanza akiwa nchini mara baada ya kuzuiliwa huko Angola na kumkaanga vikali makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara Mzee Stephen Wasira. Hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo katika meza yetu ya habari na tunaisogeza kwako ili kusudi uweze kupata kujua na kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa nchini Tanzania, hasa kufuatia sakata la Tundu Antipas Lissu pamoja na wenzake kuzuiliwa huko nchini Angola katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Luanda. Lakini pia rais wa Angola ameambiwa kuwa hatoshi kuwa mwenyekiti wa African Union, yani ameambiwa kuwa hatoshi kuwa mwenyekiti wa AU. Ifahamike kuwa rais wa Angola Joao Lourenco ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, yani African Union. Sasa basi tumesikia sasa Angola ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika yani AU, na tunajua kazi hii ni ya kusimamia mambo yote yanayoendelea katika Afrika ikiwemo demokrasia, maendeleo ya Waafrika. Tuna mashaka kwamba rais huyu wa Angola ambaye matukio haya yametokea nchini kwake anaweza kuendelea kuwa msimamizi mzuri wa ajenda hii kwa Umoja wa Afrika. Kama ajenda ya kusimamia demokrasia katika nchi yake, kuheshimu viongozi kutoka nchi mbalimbali, kuhakikisha kwamba wangepata fursa nzuri ya kukaa chini kujadili demokrasia imeshindikana katika nchi yake, itawezekanaje yeye kuongoza ajenda hii katika mataifa ya Afrika? Tunaomba viongozi wa Afrika watafakari nafasi hii adhimu na heshima kubwa sana waliompa rais wa Angola kama mwenyekiti wa Afrika, kwamba hataweza kuimudu nafasi hii. Nafasi hii wapatiwe viongozi wanaoweza wao wenyewe, wanaonyesha mfano wa kusimamia ajenda ya demokrasia katika nchi zao kabla ya kutwishwa mzigo mkubwa wa kusimamia ajenda za Afrika.
Maneno hayo ameyazungumza Dorothy Semu, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Ameyazungumza leo wakati akizungumza na wanahabari juu ya tukio la wao kuzuiwa nchini Angola. Hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapa chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.